ambazo zinakuja kukutana katikati na nikazichanganya vizuri ili kusiwe na mstari wowote katikati ya hizo rangi mbili. Kwa hiyo utatakiwa kuhakikisha kwamba unaziblend vizuri rangi zako ambazo umezichanganya pamoja, especially kama haziendani. Kama silver na blue ni rangi ambazo hazifanani, kwa hiyo katikati kunaweza kukatokea mstari wa kuzitenganisha hizo rangi mbili. Huo mstari unatakiwa ufute kwa kublend, yani kwa kuzichanganya pamoja hizo rangi hadi mstari usionekane kabisa. Lakini wakati unapaka eyeshadow za chini, hakikisha kwamba zile eyeshadow zako za transition, zile transition colors ambazo tulipaka mwanzoni hazipotei. So unapaka rangi za chini alafu transition colors zako unazipoteza kabisa, hapo utakuwa umekosea. Kwa hiyo unahakikisha unapaka rangi zako ambazo umezitaka, lakini pia transition colors zako zinakuwepo ili kuweka jicho lako liwe na muonekano mzuri. Ukisha blend eyeshadow zako vizuri, utaweka kope na eyeliner na jonjo zote ambazo unataka kuweka kwenye jicho lako, then utaanza kudeal na uso wako. Kwenye uso nitapaka foundation ambayo inaendana na rangi yangu na concealer kwenye sehemu ambazo nataka zionekane, yani kwa maneno mengine nita highlight uso wangu kwa kutumia concealer. Jinsi ya kupaka foundation na ku highlight uso nitaonyesha kwenye video zangu zijazo, lakini kwa hapa ninapaka foundation ambayo inaendana na rangi yangu na nina highlight uso wangu kidogo tu ili niweze kupata muonekano wangu wa mwisho mzuri ambao utafanya eyeshadow zangu zisififie sana na mimi mwenyewe nisionekane rangi nyingine na wala nisiharibu muonekano niliotaka kuupata. This is my final look baada ya kublend kila kitu pamoja, kuweka lip gloss, kumaliza kupaka kila kitu kwenye uso wangu. Huu ndo muonekano wangu wa mwisho. Muonekano wangu kabla ya kupaka makeup, na huu ndo muonekano wangu baada ya kupaka makeup. Asanteni sana kwa kuangalia. Don't forget to like my video, kuishare, na pia leave a comment kama kuna chochote unataka kuniambia kuhusu hii video au kama kuna maoni yoyote unataka kunipa. Karibu.